Matendo ya Mitume, sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu kile cha kwanza nilikiandika Theophila katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. Wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu bali waigoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutana wakamuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndio utakapo warudishia Israeli ufalme?" Akawaambia, "Si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi." Akiisha kusema hayo, walikuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho yao binguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, "Enyi watu wa Galilaya, bona mmesimama mkitazama binguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu binguni atakuja jinsi iyo hiyo mlivyomuona akienda zake binguni." Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, uliyekuwa karibu na Yerusalemu wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakihudumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina yao ilipita 120. Akasema, "Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyowaongoza wao waliomkamata Yesu. Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja nasi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha ya Akaldema, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humu, tena usimamizi wake autwae mwingine." Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwae Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusto na Madhia. Kisha wakaomba wakasema, "Wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote,
Tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili. Ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa pamoja na mitume 11.